kama mko na Steven Kalonzo Musyoka, mshikilie huyo. Huyo ndiye yako na ufunguo, itasaidia zile shida. Mheshimiwa Mawazo, umesikia MC wakisema hapa mambo ya njaa. Kalonzo akisimama, wabunge 27 nyuma yake lazima sauti yake nasikika. Lakini msiposimama nyuma yake itamaanisha sauti yake itapotea. Na sisi watu ya Kakamega tu wajumbe 10. Mheshimiwa Mawazo, hiyo maneno umesema, hiyo Ruto alikuwa anasema akiwa DP kwamba barabara hii itajengwa, anasema serikali haiko. Sasa sisi tuko hapa kama wajumbe wa mrengo ule mwingine, nikisikia mambo ya barabara ya kwenda wote ama stadium ya wote, mimi katika bunge nitaunga mkono maneno mara moja, ili hiyo pesa ikuja hapa wote iwajengee watu wa Magweni kazi yenu. Usimama ili useme mimi nipatie kura hii, alafu ukifika kule unakuwa kigeugeu. Hiyo ndio jambo ambalo mpaka tukatae. Sisi kama Wakenya tulikatae. So that we will not come to you na tuwadanganyi. Kama mtu alisema mimi siku 100 nitakuwa nabadilisha mafuta irudi chini. Kwa sababu Saida alisema Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walisalamiana pia mafuta ikapanda. Sasa tukampatia nafasi. Baada ya pia mafuta kupanda ama kushuka, imepanda zaidi. Sisi tumemhesabia siku 7 zimepita. Siku ingine, wiki ingine ya pili ndio inaanza. Kabineti hatujapata, siku 100 zitaisha. Na hivi karibuni tutakuwa tunashikana mkono na Kalonzo Musyoka akiwa kiongozi wa hapa, na wale ambao tuko Western, ili tuulize wananchi njia ya kutembea ni gani. Lakini kwa vile yeye ni rais na serikali yake, mpaka tumpatie nafasi aongoze nchi yake. Akianguka, sisi tutakuwepo kuambia kwamba ameteleza. But we will not just oppose for the sake of opposition. We will oppose mahali amekosea. Mahali anasema nchi ile mzuri, sisi tutamuunga mkono kwa sababu serikali ya Kenya ni yetu sisi wote. We will not be there to obstruct development ambayo inaenda kwa raia.